Basi mimi ni Illuminati. Allah. Mkubali. Yo tuanze wase. Tuanze. Aya fiti bro anza. Yo people. Tuko hapa hivi by the. Na leo tuko na msanii mnoma sana yani. Anaitwa Ringtone na kila msanii anamtambua, si ndio? Ringtone, mambo vipi? Safi. Kabisa chairman. Chairman, mnatakaje na chairman leo? So Mr. Chairman, tumeona umekuja hapa kwa Mr. Wajoi, yani yule mweshi. Kuna uhusiano upi naye? Mimi namjua, nimekuja kama kwa sababu yeye ni mhubiri. Sijakuja kwa sababu ya siasa. Nimekuja tu ku support kama juu ni kanisa, hapa ni kanisani. So nasikia hata wanahubiri. So mambo ya siasa nadhani itakuwa baadaye. Nadhani kuna kanisa na kuna siasa. So I think kwa leo maybe ilikuwa ni kanisa. Ndazo umeona watumishi wa Mungu wakubwa, wale wako na anointing, wale ambao Yesu wako proud, wako sawa kama mimi. Ndazo tuko hapa. Hii mwaka unapigania seat ama tunangoja. Yani hata vile tu nimesema leo tuko kanisani, tuko kiroho sana. Yani hapa hivi tuko spirituality kabisa. So itakuwa ngumu sana kwanza nitoke kwa kiroho nianze comment politics. Leo niko very spirituality kabisa. Juzi tumeona Justin Asioka na kufuata pale kimapenzi. Maybe unaweza tuambia mambo vipi, umefikisha wapi, mnahusiana ama vipi? Justina nani? Siukao. Mimi simjui. Sijai msikia. Huwa 2020. Huyo Madam 2020. Kama mimi nilishatangaza natafuta bibi, kama kuna wanawake ambao wanaona wananitaka wa join, wa apply na wajue kwamba competition iko tight, kwa sababu watu handsome Kenya si wengi kama mimi, ambao vijana ambao ni wasafi kama mimi wanajua. Kama ile nyimbo nilisikia nasema big boys. Sasa unajua big boys wa Yesu hapa ni wachache. So I join kwa competition na apigane na akijua kwamba kuna possibility aweze faulu. Hivyo. Kwani wana apply wapi? Wana apply kwa DM. What is the future of gospel music in Kenya? Future iko bright sana, kwa sababu gospel ni neno la Mungu na neno la Mungu ni la uhai, na sisi wenye gospel ina mwenyewe. Sisi ni watu wa kutumika. Mungu akiona umebo anatumia mwingine, si lazima akutumie. So ni hivyo. And as chairman mmeka mikakati ya kufanyia wasee intango aje like mentorship and stuff, ndio watu wakikam kwa industry pia wasipotee mbio. Mambo ya mentorship si hatutaki. Mentorship mapasta wanafanya mentorship ya kutosha. Tunakumenta kufanya nini? Kwa sababu hapana, gospel artist anafaa kuwa mtu anaweza kukuombea uokoke. Na hiyo wanafundishwa Sunday school, wanafundishwa kwa new believers, wanabatizwa kwa maji kanisani. So gospel si kama vitu vingine, hauhitaji mentorship. Mentorship unahitaji ni kwenda kanisani uokoke, ujue kuombea mtu na aokoke. Hiyo imeisha na mapasta wanafanya hiyo kazi. Tumeweza kumuona pale Diana B. Amesema YouTube yake by the way imekuwa ni hacked. Ilikuwa hacked. Unaonaje hiyo? Mimi venye tunaongea sasa hivi Instagram account yangu imehacked. Kuna mtu amehacked kabisa. Amehacked yani saa hii hata siwezi kuingia ndani. So mimi nataka kuchukua nafasi hii kusema ule mtu ambaye amehacked Instagram account yangu, naomba uachane nayo, kwa sababu tutakupata. Na tukikupata itakuwa mbaya sana, itakuwa kilio kikali cha mbinguni na duniani. Unashuku ni nani? Mwenye amehacked account yangu? Mimi nadhani wale watu ambao wa kawaida wanaweza kuwa wameiba account yangu. Mimi naona ni kama suspect wa kwanza maybe Mr. Seed, Will Paul, Bahati, hao ndio wezi wanaweza niibia. Na mbona Mr. Seed kina Bahati sasa hivi yako kwa si hao ndio wanataka kuninyamazisha, kwa sababu wanasema ninawapiga sana. Sasa juzi tumeona Mongaiva amepata kufanyia video pale, na tukaona Mongaiva akisema kuwa fridge ni chafu. Maybe unaweza tueleza mbona hujaweza pata maybe msichana wa kazi ama kupata bibi? Mimi hata sijali fridge yangu kama ni chafu. Nashukuru tu Mungu niko na fridge. Kuna vijana wengi hapa nje hawana fridge. So mimi nashukuru tu Mungu.
anaitwa Ringtone mwenyewe the chairman. Sawa, nimeshukuru sana, ninangojewa. Kuna swali moja. Swali la mwisho. Ya mwisho. Story ya Illuminati ni nini? Wewe tunakuwa na flows mbaya na magari different. So mnasema mimi, so mnajaribu kusema mimi ni praise and worship wa Illuminati. Hapana, fungua roho. So mnasema mimi ndio Illuminati ama mnasemani? Fungua roho. Basi mimi ni Illuminati. Allah. Umekubali? Umekubali? Mimi sasa unajua kuna vitu unajua language ya maheta ni simple. Wakiona hawafaulu, mwenzao amefaulu, wanasema ule madawa ya kulevya ama ni Illuminati. Kwa sababu unajua history imekwenda trend kina Magic Senga. Magic Senga ni nani? Magic Senga ni nani? Umjui ya. Mimi sijamsikia. Anakuwa wapi? Jimmy Gate alisema alikuwa approached, so unajua Jimmy Gate. Jimmy Gate? Aliapproachiwa mwaka gani? Specify. Basi. Mimi sija approachiwa na nataka kuwaonya. Actually wacha nichukue nafasi niwaambie. Nyinyi Illuminati nikiwakuta nitawafinya. Cheki Ringtone. Ya mwisho. Tunaona wakati ambapo Camille aliweza kumpropozea Reverend Natasha, uliweza kumwattack Camille. Na juzi tumeona ameweza kutoa dawari pale. Maybe hawakuniita. Reverend Natasha alikataa kuniita kwa dawari yake. Lakini sisikii wivu kwa sababu mimi harusi yangu nitamuita. Reverend Natasha alikataa kuniita, lakini mimi nitamuita yangu. Na ninampenda. Kwa hivyo kuna fununu za harusi ama vipi? Harusi? Mimi fununu zangu yani mimi niko ready kila siku kuoa. Na nina suti yangu ya harusi iko kwa nyumba yangu. Niko tayari kuoa anytime. Mungu akisema ni kesho asubuhi naoa. Akisema ni kesho jioni naoa. Nila tu naambia Mungu aniletee tu ule msichana mzuri wa Mungu. Bado unangoja kwa DM. Natasha DM iko moto. Sasa umeona watumishi wa Mungu wakubwa, wale wako na anointing, wale ambao Yesu wako proud, wako sawa kama mimi. That's why tuko hapa. Hii mwaka unapigania seat ama tunangoja. Yani hata vile tu nimesema leo tuko kanisani, tuko kiroho sana. Yani hapa hivi tuko spirituality kabisa. So itakuwa ngumu sana kwanza nitoke kwa kiroho nianze comment politics. Leo niko very spirituality kabisa. Juzi tumeona Justin Asioka wanakufuata pale kimapenzi. Maybe unaweza tuambia mambo vipi, umefikisha wapi, mnahusiana ama vipi? Justina nani? Asioka. Mimi simjui. Sijai msikia. Huwa 2020. Huyo Madam 2020. Kama mimi nilishatangaza natafuta bibi, kama kuna wanawake ambao wanaona wananitaka wa join, wa apply na wajue kwamba competition iko tight, kwa sababu watu handsome Kenya si wengi kama mimi, ambao vijana ambao ni wasafi kama mimi wanajua. Kama ile nyimbo nilisikia inasema big boys. Sasa unajua big boys wa Yesu hapa ni wachache. So I join kwa competition na apigane, na akijua kwamba kuna possibility ya hizi faulu. Hivyo.